Faraja Nyalandu ni mkurugenzi mtendaji wa Sure Direct, mmojawapo wanufaika wa ruzuku kutoka HDIF, Human Development Innovation Fund, ambao ni mfuko wa DFID. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, na imekuwa ni siku kipekee kwa sababu tunaamini ya kwamba kuwekeza katika mtoto wa kike ni kuwekeza katika taifa, kuwekeza kwa jamii kwa ujumla. Na tumeona kwamba kuna ubunifu aina mbalimbali ambao unatumia teknolojia, ambao pia umejaribu kufikiria tofauti na kawaida, kwa maana ya innovation, kuweza kutengeneza suluhisho katika afya, katika elimu, katika mazingira, na kuweza kufanya yale ambayo wanatarajia kuyafanya, sio tu kwa kumsaidia mtoto wa kike kama kwa kipekee, lakini kwa jamii kwa ujumla. Na tumeona kwamba leo hii tunasherehekea siku hii kwa sababu ni muhimu sana tukatilia mkazo katika kumzingatia na kumpa fursa mtoto wa kike katika nyanja mbalimbali. Na tunasherehekea siku hii pia kwa sababu ni muhimu pia kuamini ya kwamba kuna haja ya kuendelea kuwekeza. Ni kama wito, ni kama motisha kwa wengine pia waendelee kuwekeza katika mtoto wa kike. Kwa upande wangu mimi nahusika na elimu, na naamini kabisa kwa dhati kwamba ili mtoto wa kike aweze kufanikiwa na kuweza kuendelea, ni muhimu kuwekeza katika elimu yake.